Wakati watoto walikuwa wanaanguka, ni wangu mmoja wangu alikuwa anaanguka, alianguka kwa sababu ya njaa. Wakati huo jioni walikula ndengu, ilikuwa roho akiwa watu wasafu, akiwa mtu mmoja na kutoka wakikula wakalala, wakaamka asubuhi hapo akaniambia yeye alianguka kwa shule. Mama, nasikia njaa. Alafu nikapigia mwalimu wao simu, maana mwanzie nikamwelezea, akaniambia kinachoendelea hapa shuleni, na sasa tunaona alifaulu kwa sababu wanapata chakula ya kukula. Hata saa hii wanaendelea na kipato, ndio tunashukuru. Tunashukuru kwa wale walipatia chakula. Saa hii hiyo njaa ndio inatuletea shida kwa sababu mvua ilinyesha, kanyesha haikuwa nyingi. Mvua ikinyesha nyingi hatukuwa na shinda, tunapata chakula sana, lakini saa hii hatuna chakula kwa sababu ya ukame. Hii wakati wa njaa huwa tunakula siku moja, halafu chakula inapotea, inapotea kwa siku tatu, huwa tunalala njaa. Hata sio kwangu peke yangu, ni wazazi wote wa eria hii huwa wanalala njaa kwa sababu ya hakuna chakula. Jina yangu naitwa Roda Mwaniki kutoka Kalimamundu. Hii shule yetu ya Kalimamundu iko na njaa sana. Watoto wakunjangi shule kila siku kwa sababu ya njaa. Watu walikuwa wanauliza performance yetu inaenda chini kwa nini? Inaenda chini kwa sababu ya njaa. Watoto hawakunjangi shule kila siku. Watoto wanamaliza siku mbili bila kukula kitu. Kitu inaonekana chakula ndogo. Wanakula alafu wanakuja shule. Hawasomangi vizuri kwa sababu ya njaa. Mvua huku nyesha miaka mbili iliyopita. Sasa tutalima wapi na kuna mvua? Saa ile kuna kuanga na mvua tunalima, tunapata chakula vizuri. Watoto wanakula vizuri. Lakini saa hii hakuna mvua, hatuna chakula. Tunaendelea kupata chakula ndogo kutoka huko kwa sabukana direkta wa Kyuso. Tumepata chakula ndogo kutoka huko. Tukipata hiyo chakula, watoto wetu wanaendelea kukunja shule vizuri. Na sasa tunasema ni asante, tunaendelea na kuleta chakula. Kwa hivyo nauliza kila mtu anasikia hiyo sauti yetu, naendelea na kuletea chakula ili watoto wetu wasome vizuri. Serikali ingilie kupatia chakula, angalau watoto wetu wasome vizuri, tuone performance nzuri. Wakiwa na njaa ipo, hatuwezi tukapata maksi nzuri kwa sababu ya njaa. Njaa imeingia sana.